Munyamba avoro asamuli ba wiche ya lukumi vitano vitano next week mwepo ni mwomri mwepo na kurwari na sete mnene njerele linda po soko liku maladi na katono bongoli my sister lupina kenda weso wali ni mwachimala mwevali muna kutiri za bintu ya chama na igwara mila chichi katamba aniazi nipate Zimbabwe and David Mumenda Mukuria Mukuya. The power change your game. The Kumina Merenia Makaga. About the Bandit Sedan, I guess, as long as I'm beating, end up coming to home with you. Go with your quarter.